Jambo lingine ambalo nilikuwa nilizungumze ni kwamba watoto wanapofika kwenye marhala ya form 4 kumaliza atakwenda university, basi pia huwa wameingia katika marhala ya kuwa wamekuwa wanaume na wanawake wamekuwa wanawake. Ni tofauti kabisa wewe kuamiliana na mtoto kuanzia asoma nasari na primary na mtoto ambaye amemaliza form 4. Ni vitu viwili tofauti. Huyu mtu ameingia kwenye marhala sasa, kama alikuwa kijibarobaro sasa ni mume, kama alikuwa ni kijisichana sasa ni mke. Hapa tusipotazama mambo na kupima mambo baina ya masalih na mafasid kimtazamo wa kisheria, basi tutajaza mamimba kwenye majumba yetu, mimba za haramu, kuharibiwa ubikira na mengine machafu mengi. Na ndivyo inavyotokea. Mimi huspendi kuzungumza kitu khayal, napenda kuzungumza reality. Ndivyo mambo walivyo. Kama utakuwa shahidi nifuate nitakupa. Mpaka baadhi watoto wetu wa kike wameritadi leo, wameritadi ndani ya university zetu hizo chache zilizokuwa. Wameritadi sababu ya vijana wa kiume waliokuwa na malengo ya kutakuharibu watoto wetu. Mnao habari kwamba kuna university wameanzisha group wanajiita Fatuma's Brothers. Yaani kikundi hiki lengo lake tuwamalizeni watoto wa kike wa Kiislamu tukiwaharibu tu. Ndio lengo lao. Yatokea wapi hayo university? Tukisema kuwahifadhi, mmoja wapo ni tuwaozeshe watoto wetu. Linapohitajika hilo kwa kuona kuwa ni maslahi, wala hilo halitopinga watoto wetu kusoma. Kwa mwenye kuoa haitakuwa kuoa kwako na mpinga kusoma. Kwa mwenye kuolewa haitakuwa kuolewa kuwa na mpinga kusoma. Ni maelewano tu. Baki kwenu, mbaki kwetu. Tusome tumalize tutakwenda kuanza maisha. Lakini yuenda niko na mke wangu kule university, yuenda niko na mume wangu university. Lakini Waislamu hatutaki hilo kwa sababu tumejazwa fikra za kimagharibi kwamba elimu au kuoa inamzuia mtu, na hayo yametuingia ndani ya damu zetu leo. Hata hivi ninavyozungumza mimi naonekana wa mtu atakuregesha watu nyuma. Watawezaje kuolewa kisha alafu wasome? Itawezekana. Mbona imewezekana kusoma na kuzini? Mbona imewezekana kusoma na kuwa girlfriend? Mbona imewezekana kufanyika na uchafu? Kwa nini ndio isiwezekane? Yawezekana watoto wetu wakasoma na huku wameolewa, wakasoma na huku wameoa. Sisi heshima yetu kuichunga ni aula zaidi kuliko hizo darandara zao. Zaidi heshima yetu Waislamu. Haja gani mwanamke wa Kiislamu kwenda kwake asabomolewa kwa sababu ya university? Waislamu hawataka kuzungumza haya. Ni mambo yapo. Ni mambo yafaa yachunguzwe na watu watafute suluhisho. Na moja wapo ni hilo. Acha watu watuangalie kwa macho yote. Acha ulimwengu uzungumze, watu waone ah sasa ni wazimu. Tuwe wanda wazimu wenye kuheshimu irdhi zao na heshima zao. Lakini tusiwe ni wenye kuendelea tukilea mimba za haramu na kutolewa mimba za haramu na kutuharibia heshima zetu na majumba yetu. Eti kwa hoja university. Tusisome kamwe kama hiyo ndio sababu.